Pesa kidogo kidogo tu ya kutatafuta hapa kidogo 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 tukapata milioni 54 kutoa kwa mafuta kidogo kwa usafiri kidogo kufunga funga hapa na pale haikuwa kwa budget tukasema tuwe kwa budget maana watoto wanahitaji kusaidiwa si ndio? Kwa hii mbegu hii. Na hii mbegu tulipima last year tukaona watu walivuna vizuri hata ikupatia mambo ya mbegu. Kuna mbegu zingine sio mbegu watu wanapaka rangi tu. Kamea mahindi msto akaga rangi na kaja huku. Ya tutaki imepimwa vizuri kwa sawa sawa. Na tutahakikisha kwamba wala ambao wanastahili kupewa. Watu wetu walemavu wako na challenge. Wazee wetu, wazee wazee wa kongwe wako na challenge. Watu wa watu gani wengine? Wajane. Mama wajane. Mama wajane wako na challenge sikizi. Si namna hiyo? Nasikia pia wasichana akiwajwa na boyfriend anasema amekuwa mjane, sio mjane. Na kuna watu wengi hata kuna vijana wengine pia labda ni mayatima, si ndio? Vijana alikuwa na wazazi wakafa hata kwenda shule anahangaika tu hapa na pale pia kwa pale bana alipandikana kusaidiwa. Hiyo ni kukundi watu na waja mbanda lakini pia kuna matatizo makubwa sana. Kwa hivyo tunataka wale watu wetu ambao wanahangaika tuwasaidie hata kama dali maana hii mbegu ipoe kilo 2 inatakana kujaa kwa quota neka. Kwa robo. Ukipanda kwa robo vizuri, kwa hiyo nyumba yako tayari umefukuza mambo ya njaa. Si ndio? Hata kama unaweza kuuza mboga kwa soko, unajua nyumbani mambo iko sawa sawa. Ama namna gani watu wetu? Na mimi nimesema kwamba watoto wetu ambao wamepita mtihani class 8 amepata 250 kwenda juu. Anatoka family ambayo haijiwezi. Huyo anakuwa ni mradi wa serikali kuanzia form 1 mpaka form 4. Hiyo tumekubaliana. Kuka kuja. Umepatiwa mama? Enda kwa laini ya. Enda mama. Tafadhali. Kuna nini kwa mtoto anajiandaa. Mama. Kwa laini.